Kwa majina naitwa William Elia, mimi ni mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi wa kampuni ya Shule Yetu Innovations. Shule Yetu ni kampuni inayojihusisha na utengenezaji wa mifumo ya kiteknolojia na inayojikita zaidi katika teknolojia usimamizi wa shule, school management system. Shuleyetu.com kampuni yetu ipo chini ya DTBI ambayo ni tanzu watamizi iliyo chini ya COSTECH, tume kuu ya sayansi ya teknolojia Tanzania. Shule.com tunajihusisha na utengenezaji wa mifumo ambayo inamsaidia mwalimu na mzazi kuweza kufanya kazi pamoja katika makuzi ya mwanafunzi. Tunaamini 70% ya makuzi ya mwanafunzi hufanyika akiwa nje ya nyumbani. Zaidi ya mzazi anapewa 30% tu kwa ajili ya makuzi ya mwanafunzi. Na hiki ni kitu kibaya kwa sababu inaaminika 6% hadi wanafunzi 6 hadi 10 wanaofeli katika masomo yao hufeli kwa sababu ya ukosefu wa uhusikaji wa moja kwa moja wazazi. Na hii imetusababisha sisi kuja na teknolojia ambayo itampa nguvu mzazi kuweza kumonitor na kutrack maendeleo ya mwanafunzi kupitia simu yake ya mkononi. Hii simu ya mkononi ambayo imepenetrate kwa 10% katika nchi ya Tanzania, kwa zaidi ya 25.9% wa watu wote wanayomiliki smartphone ndio tutakayoitumia. Wazazi wengi watakapokuwa katika traffic jams, watakapokuwa katika harusi hospitalini na sehemu yote, wakipata dakika 2-3 wanaweza wakufungua simu yao wakaandika Shule Yetu na wakapata mfululizo mzima wa maendeleo ya wanafunzi wao. Hii itasaidia moja kukuza performance ya wanafunzi, kukuza sekta ya elimu, lakini matumizi ya ICT katika sekta ya elimu ambayo moja kwa moja yataifanya Tanzania yetu na elimu yetu ya Tanzania kuweza kukua zaidi.